Mimi pita tu hapa ni mistake nilipuka kwenda kurudi nyuma nikaanguka chini. Rudi kuanguka chini kwa na gari liko hapo imelipuka hivi kuja hadi hapa. Ndio nikakimbia mbio huko. Ni sahihi. Nilikuwa ndani, nilikuwa ndani ya shop, nilikuwa ndani ya shop. Mimi mpaka hizi vitu kata kutoka nyuma. Hizo mabati kunyoza kutoka kwa hizo makio zote zikatoka na huko nje. Thank you for coming.